me yangu imara. Isiyotiki sikaha, umenivua gunia, umenivika furaha. Umeninua, hukuwafurahisha, adui zangu juu yangu waliponipiga vita. Maria Msalilwa ndo mwimbaji huyo ambaye amefanya wimbo huo. Ni video nzuri sana kama ambavyo unaitazama, na kwa sasa tuko naye hapa pia katika exclusive interview siku hii ya leo, tukiwa tunahitimisha hivyo, na tuko naye hapa kwa ajili ya kufahamu machache kutoka kwake siku hii nyingine tena ya Jumapili. Karibu sana Maria, nimefurahi kukuona kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha Mwangaza. Amina sana. Kwa yule ambaye anatutazama kwa wakati huu, angekufahamu kidogo, Maria ni nani, anatokea wapi? Kazi ya muziki hii au kwenye huduma hii amejikita lini hasa? Amina. Mimi naitwa Maria Msalilwa. Ninatokea mkoa wa Iringa, ndipo nilipozaliwa. Lakini wanaonifahamu wengi, nimeishaishi sehemu mbalimbali. Nimeishi Zanzibar, nimeishi Dar es Salaam, nimeishi Mbeya. Lakini kwa sasa naishi mkoa wa Iringa. Huduma ya uimbaji nilianza muda mrefu kidogo. Nilianza, maana wengi tukiulizwa tunasemaga tulianza Sunday school. Yes. Sasa mimi nilianza Sunday school, na kule Sunday school niliacha alama. Uwaga najivunia. Nikiwa Sunday school mwaka 89 niliandika kapambio kazuri najivunia, inaitwa Tukue na Kuongezeka Imani, ambayo sasa hivi nafikiri kote inaimbwa. Ile ni ya kwangu mimi. Na namtukuza Mungu kwa hilo. Lakini nikiendelea kukua, nikawa niko nimeendelea na masomo. Sekondari nilisoma Sinza hapo. Baadaye nikawa kwenye vyuo vya hotel management. Nikaishi Zanzibar na nikafanya kazi, nikaacha. Nikawa mfanyabiashara tu, mjasiriamali, eh? Yes. Baadaye nimeacha sasa vya huduma tena. Lakini nilipofika Mbeya, naishi Mbeya, nikaanza tena huduma. Nikaanza safari, nikaanza huu mwendo. Ndo nikatoa albamu yangu ya kwanza, ilikuwa inaenda kwa jina la Barabara ya Mafanikio. Naikumbuka. Amina. Kwa hiyo nimefanya ile albamu, imekwenda imefika mwaka 2019 kwenye mwezi wa 10 nikaugua. Okay. Yeah. Nikaumwa, sauti yangu ikawa imekauka kabisa. kabisa, alafu kuna kitu kilikuwa kimesimama hapa. Oh. Ya kishuki wala wala kitoki. Kwa hiyo nimeenda na ile shida, huku naendelea na maombi, kuna wakati inaondoka lakini inarudi tena. Ikawa ikitokea naitwa maybe kwenye matamasha, kwenye huduma, na pigwa kizunguzungu na kuwa naanguka hata kwenye huduma siendi. Lakini namshukuru Mungu. Mungu akiamua kufanya cha kwake, hakuna wa kumpinga. Utapiga mikuki, utapiga mishale, lakini anaipa ngua. Namshukuru Mungu, nimepona, niko vizuri, sauti imeanza kutoka vizuri kuanzia Januari mwaka huu. Nikasema naweza kufanya kitu, nikatoa wimbo wangu wa audio ule wa Haleluya. Nimeutoa baada ya kupona. Lakini huko nyuma nafikiri nilisimama kwenye
Muda mrefu. Muda mrefu nilisimama kwenye huduma. Okay. Yeah. Sawa. Na nilikuwa naangalia hapa moja kati ya kazi yako na ya nyuma kabisa kutoa ilikuwa ni kwa mfano nguvu za Mungu. Ilikuwa ni mwezi wa 5. Kwa hiyo kuanzia mwezi huo wa 5 mpaka hivi sasa. Ah, sasa hivi. Ambapo umekuja kutoa hii pia na miezi miwili iliyopita. Yeah. Hii haleluya. Ambapo umekuja kuitoa ina audio video bado haijatoa. Yes, video bado. Nikurudishe nyuma kidogo. Nilikuwa natazama moja kati ya kazi ambayo pia imefanya vizuri. Imekuwa umeifanya kwa miaka kama miwili iliyopita. Inaitwa uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu. Amina. Ni kabila la wapi? Wabena. Wabena. Yes, Wabena original. Kuna kihehe kidogo mle ndani. Lakini asilimia kubwa Kibena ndio kimejaa cha Iringa. Asili kabisa ni Njombe na mimi msalilu asili yetu ni Wabena wa Njombe. Lakini mimi nimezaliwa Iringa mjini, Njombe napajua pia. Yes, Njombe kwetu ni pale Kibena. Lakini Iringa mjini kwetu ni Kihesa. Ya mjini na nimesoma primary pale, secondary nikaja nikasoma Sinza hapa. Unaona ni moja kati ya kazi zako ambazo zimefanya vizuri sana. Yes, kwa sababu kwanza hata ninavyosema niandike, nilivyomaliza kuandika nina shangazi yangu alinishangaa. Akasema wewe umekaa mjini. Wewe umekulia mjini. Nani amekufundisha hichi Kibena cha ndani hichi? Nikamwambia mimi nakijua. Nikamwambia shangazi, hasiri huwezi kuikataa na haiwezi kupotea. Kasa umetushtua sana ulivyoandika. Ana, sasa kuna kipande kimoja nimeimba. Ilivelo na mavingo giritamaka. Akasema mpaka upepo unajua kama unaitwa Ilivelo. Nikaambia mimi shangazi najua. Pale ambapo Yesu alizuia mawimbi, upepo na misukosuko vikanyamaza, vikamtii Kristo. Mwanadamu kama upepo ulitii. Kwa mwanadamu hakuna kitu kitafanyika alafu kikamshinda Kristo. Yes. Na kwa ujumla ilikuwa wimbo huu ulikuwa jina lenyewe kwa uhuru wa Yesu, yani miujiza au maajabu aliyoyafanya Yesu. Sasa ni maajabu gani? Wengi wamezoea Iringa wanausikiaga tu huo wimbo unasema uhuru wa Yesu salawe samunu. Uhuru wa Yesu salawe samunu. Uhuru wa Yesu salawe samunu. Ena salawe samunu. Yaani maajabu yale ya Yesu, miujiza ya Yesu hakuna atakayeweza yani kupinga kwamba alifanya hivi. Miujiza gani sasa? Ielezee ili watu unavyowapa ule ujumbe wajue kumbe alifanya hivi. Kuna sehemu nimesema alihwalimu numunya kinyamuviri. Kinyamuviri ni ukoma. Okay. Yes, akamwambia Yesu, alimuomba kwamba amtakase. Alimwambia nataka takasika. Alifanya muujiza. Akasema, kuna sehemu nimesema Yesu aliwaambia wanafunzi wake tuvuke ng'ambo. Yesu awalonge wale wanafunzi wake kwamba wavuke ng'ambo. Wakiwa wanavuka, mara chombo kile kikapigwa na maji. Na maji. Maji yakaanza kujaa. Ulenga wipangaga kumema muwato. Uwato ni kile chombo. Mashua mtumbu. Wanafunzi wakaogopa, wakaenda kumwamsha Yesu. Mtwa, twifwa, tunakufa. Yesu ilamukaga, ikenyeraga, akakemea. Ilivelo na mavingo giritamaga, upepo na msukosuko. Tumefahamu maana halisi ya huo wimbo, maana mimi mwenyewe nilikuwa nausikia tu ila nilikuwa
sielewi umeiba nini hasa kikubwa. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha ya miujiza ya Yesu. Kuna sehemu pia nimeelezea alivyomfufua Lazaro, nikaelezea pia alivyo surubiwa msalabani, na mwisho alifufuka. Okay. Akapaa mbinguni. Jiwe lilisukumwa, ili ganga la biliswe. Yaani lilisukumwa. Okay. Vitu hivyo sasa hivi. Jamani tumtukuze ni Kristo. Sawa. Unaona miezi miwili iliyopita umeachia hiyo kazi mpya ambayo inaitwa Haleluya. Umeshuhudia audio. Mipango ya video iko vipi? Ninamuomba Mungu azidi kunipa kibali zaidi. Anisaidie zaidi. Mwezi huu ninaitoa. Okay. Yeah. Sawa. Na tukiwa tunaelekea kuhitimisha kabisa, vi kwenye mitandao ya kijamii watu wanakupataje? Ukawa kuna namba ya huduma pia. Kwenye WhatsApp ninapatikana kwa namba 0714452222. Hiyo ni WhatsApp, napatikana muda wote. Instagram Maria Msalilwa. YouTube Maria Msalilwa. Tembeleni, watembelee YouTube. Mtabarikiwa, mtapona. Mimi pia nimepona kupitia huduma hii hii ya Kristo. Msiache kusubscribe injili yetu iende mbele. Yes. Sawa. Shukrani sana. Nawapenda sana. Nawapenda watazamaji wa Top Television. Napenda niwaambie jicho lenu liwe Sara Top Television. Huduma yao iko vizuri. Wanatupenda na sisi tunawapenda na wanawapenda watazamaji. Nashukuru sana kwa kuwa nawe siku hii ya leo. Amina. Angalau tumefahamu kile ambacho unakifanya, lakini amina, pia tunasubiria ujio mpya wa video ya Haleluya. Inakuja video ya Haleluya. Itakuja nyimbo inasema mimi napendwa na Yesu. Itakuja nyimbo inasema kwa Yesu raha. Kwa hiyo vyote hivyo wavitarajie, Yesu ameshafanya mambo yake. Sawa, shukrani sana. Amina. Ni Maria ambaye nikuporaye hapa kwenye mwangaza, na ndiye ambaye pia ninaenda kuhitimisha naye hivyo kwa siku hii ya leo kuna kumwangaza. Mimi nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeungana nasi kuanzia majira ya saa moja mpaka muda huu ambapo tunaenda kuhitimisha kipindi hiki cha mwangaza. Kila siku, kila Jumapili muda na wakati kama huu tunakuwepo, tuko hapa mubashara kabisa kunako maeneo mbalimbali. Tufuatilie pia Facebook, lakini pia kwenye Star Times channel namba 116, Continent Decoder channel namba 29, na kwenye TV cable pia unatupata popote pale ulipo mkoani. Lakini bila kusahau kwenye mitandao ya kijamii, Facebook nimeshakwambia tuko huko, kwenye YouTube pia tuko, kwenye Facebook, kwenye Instagram na kwenye Twitter kwa jina hilo hilo la Top Plus Tanzania. Mimi naitwa Freedom Dickson Leoko. Nitoe pia shukrani kwa wenzangu ambao tumeshirikiana nao hapa mwanzo mpaka mwisho. Kuna Siaga James akiwa kama producer, lakini pia kuna mtu ambaye alikuwa yeye kwenye kamera aliitwa Robinson, moja kati ya mtu ambaye tuko naye kwenye timu hii nzima ya mwangaza kuhakikishia kwamba kila ambacho ulikopo na tunacho tunakufikishia wewe. Nitoe pia shukrani na dhati kwa wale ambao tuko nao siku hii ya leo wote, akiwemo Pinela Justin pamoja na Matias Hondwa, na imetoka kumaliza hapa na Mariam. Shukrani pia kwa wadhamini Grace Products Limited, watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa bora za asili kutoka hapa Tanzania. Bidhaa hizi unazipata kwenye duka lolote lilopo karibu yako kwa bei nafuu kabisa. Fika hii leo na utajipatia bidhaa zote za Grace. Hakikisha unatumia bidhaa hizi, wewe ndugu jamaa wanaokuzunguka wote watumie bidhaa hizi, kwa kuwa ni muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha wao wanatumia bidhaa za asili. Kwa mitandao ya kijamii wanajulikana kwa jina la Grace Vipodozi. Wa follow Facebook, lakini pia kwenye YouTube, subscribe YouTube channel yao kwa jina hilo hilo, na kwenye Instagram wa follow kwa jina la official_grace_products. Na kwa wale ndugu zangu wa Dar es Salaam, unaweza pia ukatembelea katika ofisi zao ambazo ziko pale Segerea mwisho kwa kituo cha daladala, geti ambapo magari yanatokea. Ukitazama mbele utaona kuna jengo kubwa la gorofa, gorofa namba 1, ndipo ambapo ofisi za Grace zinapatikana hapo. Wanapatikana kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi, muda wa saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Kwa maoni, ushauri, pia kwa kununua bidhaa, fika hapo. Kila kitu utakipata kwa bei nafuu kabisa. Ikifika saa 4 kamili
tutakuwa tunaungana na Spiritual Ministry, huduma kutoka pale Grace Club ya neno la uzima. Tutapata maneno mazuri sana kutoka kwa wachungaji pamoja na walimu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kufundisha wewe ambaye labda uko nyumbani hujapata nafasi ya kwenda sehemu yoyote ile kuabudu, ila kupitia Top Plus TV utapata maneno ya uzima ambayo yatakutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Kwa leo sina la ziada, tukutane tena Jumapili wa saa kama huu wa leo. Adui zangu juu yangu waliponipiga vita.